Ni ugumu gani ambao ulipitia hasa kwenye ile miezi 2-3 ya mwanzoni, ile ndio umefika ile miezi ya mwanzoni? Ni ugumu gani ambao ulikutana nao? Ugumu kupata marafiki hizi nchi za huku ni ngumu sana. Unatembea ukidhani maybe utapatana na watu, maybe hata uulize direction akuwe ni rafiki yako. Watu wako kwa magari, watu wako kwa scooter, watu wako kiasi, like human interactions ziko, but Sauti za Ughaibuni. Bwana, mambo vipi watazamaji wa show yetu? Kipindi ni Sauti za Ughaibuni na mimi ni Profesa ndani ya channel JBK Film Global. Bwana, live kutokea hapa Vancouver nchini Canada. Siku ya leo nimekuandalia bonge moja la kipindi bwana. Leo nitakuwa nipo na kijana wangu all the way kutokea Nairobi, Kenya. Tutapiga naye story nyingi, atatupa experience yake, changamoto za maisha back home hapa. Tutapenda kujua vitu vingi, changamoto za mtaani, shule. Unajua mambo ni mengi. Kwa hiyo nipende kuambia ndugu mtazamaji wetu, usikae mbali na channel yetu. Kuna mengi sana utapitwa. Sauti za Ughaibuni. Tumerudi tena ndugu mtazamaji wetu bwana, na mbele ya kamera hapa na ndugu yangu hapa au mgeni wetu ambaye leo tutakuwa naye katika session hii tokea tunaanza kipindi mpaka wa mwisho wa kipindi. Tutaanza kwa maswali machache. Bwana, mambo vipi bwana? Wanakuta Mr. Ngori bwana. Kwanza ningependa kujua kabisa kabla ya utambulisho niweze kufahamu hiyo maana bwana ya Mr. Ngori. Nini maana ya Ngori? Mr. Ngori kwa ujumla inamaanisha kitu hatari. Kitu very dangerous. Not dangerous in a bad way, but in a good way. In a good way. Get things done. Mr. Ngori. Mr. Ngori. Yeah. Make things? Get things done. Yeah. Mr. Get things done. Okay bwana, Mr. Ngori. Kuanza bwana, mimi nipende tuko kuanza. Tuanzie hapo mwanzo bwana. Ningependa kujua wewe ni nani, majina yako na unatokea wapi? Kwa majina sasa, apart from Ngori ni Alex. Natoka pale Kenya, pale Machakos County, Kangundo representing. Niko 21 years. Kijana mdogo lakini akili imefocus kwa pesa. Akili set for money. Na hebu tuambie, labda kwa mtazamaji ambaye anataka kufahamu. Nini kilichokutoa Nairobi all the way to Canada? All the way to Canada. Swali nzuri. Like, kwa ujumla elimu bora, hiyo ndio ilikuwa reason ya kwanza. Elimu bora juu Canada ukiangalia iko top rated among the best education in the West. So I saw this as an opportunity and I wanted to know more about the entire like Na kwa mfano like unakumbuka labda siku ya kwanza ambapo uliwasili labda katika taifa hili la Canada? Siku ya kwanza kabisa. Kwanza ni huu mwezi. Nilikuja huu mwezi last year. Kwa sasa hivi ni 1 year. 1 year tokea umefika katika taifa hili. Nini ambacho umekutana nacho? Changamoto gani tokea unakuja ambazo zilikukumba yani ule mwanzo ile, kwa sababu wanasema ugenini, ule mwanzo ugenini ile ndio umeshuka kwanza mara ya kwanza. Sasa hiyo jambo la kwanza atakaye ilikuwa kadogo lakini bado crucial. Hiyo kupata network phone number ya huku. Hiyo unaenda unaambiwa unafaa kuja na documents zako zote. Ndio tena uregister simu ndio uweze kutumia. Sasa nitoke huku sasa, ukishafika huku si unatafuta namba ndio watu waweze kupata rahisi. La pili tena ni kuwa mgeni kutumia transit. Unajua sasa home umezoea matatu. Kuja huko unapata transit zimejipanga, zinaendelea vizuri. So baada hiyo ilikuwa changamoto kidogo, but ilikuwa sawa. Eventually nilijua kufanya vitu cooperate. Na labda tugusia hapo kwenye upande wa tumesema ulipata changamoto kwenye masuala ya usafiri.
kujua kwamba nitumie usafiri gani. Yeah, kwa sababu wenzetu wana Skytrain, wana mabasi, kuna kwa kifupi kuna kila aina ya usafiri ambao unauhitaji. Kuna ambao wakifika tu airport wanapewa baadhi ya vitu kama kibali cha kufanya kazi, kupata access ya kupata simu ya mawasiliano. Kwa hiyo ilikuwaje? Mimi kwangu nilienda pale immigration. Sasa hapo ndio unaenda nikachukua study permit juu lazima ukuwe na hiyo study permit. Physical, nichukue study permit. Na document ingine kwa sasa ni hiyo pekee ndio ilikuwa naenda kuchukua. Alafu sasa ndio nikuja hadi huko. Juu nilichukulia actually Toronto. Nilikuja kutoka Kenya. Kuja hadi Toronto ndio saa Vancouver. Kwa ulitoka Nairobi then ukaenda Toronto. Baada ya Toronto ndo ukaja Vancouver. Na experience yako ulivyotoka pale Nairobi mpaka Toronto. Hapo katikati hiyo flight hapo kwenye kuconnect na vitu kama hivyo. Ugumu gani ambao ulikutana nao pale? Ugumu acha niseme ugumu ni kivya. Hiyo ilikuwa hiyo ugumu nilikuwa niseme nilijiweka. Juu sasa ilifika masaa fulani ya nimeweka documents zangu zote original kwa carry on bag. Yenye nafaa kuingia nayo kwa ndege ndio nitoke nayo. Hiyo saa si ndio nafaa kuwa nayo at all times. Sasa nikienda hapo kwa airport, sasa nilikuwa nimebook Ethiopian Air. Sasa si tuko hapo Addis Ababa sasa. Ndio sasa tunachukua kutoka Ethiopia hadi express hadi Toronto. Sasa nimeenda niko na hiyo carry on, sasa niko kwa hiyo gate ya hiyo terminal yenye nafaa kuenda. Haya. Kuna attendant fulani wa that airline. Kuja akaniambia ati check in. Sasa mimi nilikuwa nimejinyamazia, nilikuwa nimechoka. Mimi nikasema tu yes. Nikachukua bag yangu, mimi nikashangaa, ala, is it complimentary service? Haya, sasa ndio kidogo naongea na mzazi, ndio tunapiga story, nikamaliza ndio najiuliza. Enyewe hii ni carry on bag, iko na original certificate. Why am I not here with it? So hiyo ilikuwa ni Toronto. Haiko Toronto, ilikuwa Ethiopia. Ilikuwa ni Ethiopia. Sasa si nimeenda naangalia, nikaenda sasa ndio nikasema wacha niende nimuulize kama hajaipeleka nipeni baki naye. Sasa nimeenda nikamuuliza, akaniambia ungekuja useme mapema, hiyo lot ya kwanza ishaenda, tunangojea hao passengers wengine wakuje tuziweke sasa zote. Sasa flight yote kutoka Ethiopia hadi juu tulistop over Rome kuweka mafuta, alafu ndo tukaingia Toronto. Flight mzima imekuwa tu kupanic. What if your bag ipotee? Kila mtu ana stress, yani kila mtu ana original documents. Hiyo sasa uzuri venye tukiland pale Toronto, hiyo kwa hiyo comms za ndege. Unasikia wanawaambia tumefika huku ni hii masaa, hii weather, nini. Wakasema sasa you will collect your bags kwa certain section, this number. Hiyo at least nikaona ilinirahisishia kazi juu sasa kama singekuwa na hiyo ningekaa siku mzima ya airport manzo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanapoteza vifaa vyao kama mabegi ya nguo endapo ikitokea changamoto kama hiyo? Most likely first time flyers. Jadi mimi acha niseme ilikuwa maybe first time, not so. But first international flight so ilikuwa tricky. Kwa wenye wajazoea hiyo haraka fulani hiyo that fast paced environment, utasikia unapandwa na pressure sometimes, but si mbaya, but unajifunza, unapata experience. Na kutokea Toronto mpaka unafika hapa Vancouver Waviara. Na hapo yani ni experience gani ambayo ulipata hapo kutoka kuconnect? Yani hapo tunachukua sala utofauti wa airport za wenzetu, kwa sababu kwa sisi watu weusi wao tuna kasumba nyingi sana, kwa sababu shida huwa za wasafiri wengi wanaotokea Afrika huwa zinakuwa zipo kwenye hizi changamoto za airport zetu za Kitanzania, za kibongo za Kiafrika. Vipi mnipe experience ya airport za wenzetu kutoka Toronto mpaka Waviara, professionalism iliyoko pale, namna ya kutreat customer, nini, kutokwenda on time. Hiyo uli experience kwa mfumo gani?
Kitu ya kwanza ni kuwa I was in awe. I was shocked. That airport is big. Hiyo airport ni kubwa. Nilifika sasa, kuna ile ya sasa wameweka hiyo zile machine za wendo unajicheck in. Unaenda hapo una scan. Sasa juu sikuwa najua ni ile unafinya tu buttons, unaona, unaelezwa, unajua kitu unafanya. Alafu sasa kukakuwa na mzee fulani akakuja ananiambia, nimeona umemaliza, unafanyaje? Kamsaidia. Hata tukapiga story na yeye tukienda hivyo. Sasa lakini yeye alikuwa amefika, yeye alikuwa anaenda kwingine. Sasa tumepiga story kidogo, yeye akaenda zake. Nikaenda sana natembea nikitafuta sasa hiyo gate yangu. Nimeenda natafuta hiyo ya Canada. Nimetembea. Ni mrefu. Alafu security checks ni kibao. Nyingi sana. Nyingi. Hai. Nimetembea nikaona hapa yenyewe hapa sioni nikifika haraka. Nikauliza security. Hii gate na hii gate iko wapi? Akaniambia ukitaka kufika haraka enda hivyo, piga hivyo. Na juu ilikuwa 1 hour stopover, so hiyo ilikuwa lazima niharakishe. Na pale immigration niliwekwa kidogo juu ya kuulizwa. Nikasema tu hapa niko harakisha. Sawa, by the time nimefika kwa hiyo gate uzuri, hiyo ticket boarding pass nikaenda nikajiprintia hapo juu bado kuna hizo machines hapo kando. Uliprint kila kitu peke yake? Kila kitu niko peke yangu. Boarding pass nikaenda nikaprint, sasa ndo nikaenda hizo security checks. Nikaingia kwa ndege. Ndege nimewekwa katikati ya wazungu. Ulikuwa katikati ya wazungu? Mimi nawaitaga wakoloni. Wakoloni. Nilikuwa katikati ya wakoloni. Ndio. Kulikuwa na mama fulani tulikuwa kando hapo. Tulipiga mastori na yeye. Hata nikaona at least yenyewe Canada for first time si mbaya. It was at least ulipata ile company. Ile hakuna umetoka kutoka Afrika hadi huku umenyamaza trip mzima. I mean ilikuwa good. Na vipi huduma za kwenye ndege, ulifurahi kila kitu? Food excellent. Sasa lakini sasa inakuanga tu typically ingekuwa kama ni first class. Yes, and at least unaweza weka your thoughts. But it was decent. Back home tuna tabia ya kupeana pressure sana linapokuja swala la neno immigration. Watu wengi sana wakisikia neno immigration huwa watu wengi sana wanapata shock. Of course ni kitu ambacho hakizoeleki, especially unapokuwa kwenye mataifa ya wenzetu. Kuna namna watu wanapolipokea hilo jambo tofauti. Aidha pale ukiwa dokumenti zako hazijanyooka na vitu kama hivyo. Tuambie, yani hebu waambie watazamaji ambao wanakuwa wanapata ile hofu, bwana inabidi ukienda pale ugonge sijui immigration uende huku na nini. Ni ugumu gani ambao ulikutana nao pale? Ugumu wangu wewe kama mimi. Yes. Mimi sasa situation yangu ili happen that the time na apply visa yangu nilikuwa na apply visa ndio nikuje summer semester. Lakini sasa visa ili take somewhat a time. Sasa nika-defer course, nika-apply for semester. Sasa venye visa iliingiana, tukakuwa na hiyo talk na wazazi, nikamwambia hata kukuja huku mapema, at least ni climatize, ni familiarize na the place, nijue pale shule iko, kujua vitu haraka ndio ikifika hiyo masaa ya shule ni kusoma tu, si atakuja kusettle, wanapambana hivyo. Tuka-agree, wakasema sawa. Sasa nikaambiwa mbona umekuja mapema. Sasa nikamwelezea ofisa hivyo. Akasema ni sawa, lakini sasa nyumba utakuwa unalipiwa na nani? Juu as of right now hauwezi apply kazi mpaka uendelee shule. Sasa nikamwambia mzazi ako willing na anaweza na analipa. Akasema ni sawa. Nyumba ushapata? Yes, already tushalipa. Nini. Kaniambia ni sawa. Kitu na hao immigration officers wanadai verify kitu yenye iko. Kani facts we unaipresent vizuri, you stand on it na ni kitu yenye iko, so hata akiverify anaona ni kitu yenye iko, so hakuna pressure hapo. Mimi hiyo tu kuuliza maswali mingi ndio iliniweka. Kwa upande wako kwenye migration wewe haukupata changamoto? Bona documents ni valid, sasa utashtuka nini? Ukiwa na document ambazo ni valid na yani wewe you are here, wewe unajua kitu unakujia huko, si ati maybe ukana kuja kukaa wewe already ushajipanga, hata kama nikuja hiyo kukaa ushajipanga. So ni hivyo tu.
Okay, tukienda kwenye swala lingine bwana, hebu ile siku ya kwanza ndo nawasili katika taifa hili, kuna zile hisia, unajua kuna ile hisia mchecheto, watu nasema mchecheto kwamba nimefika katika taifa la Canada. Sasa hebu niambie, ile ndo lipo hisia zako zile za kwanza kabisa? Ndo this is Canada. This is Canada. Yes. First of all, I was utter disbelief. Uamini umefika, lakini umefika. Umefika. So ile masaa kuprocess. Kwanza kitu yenye ilinifurahisha ni venye sasa tumefika Vancouver, tukitoka saa kwa hiyo tukishaingia saa kwa airport ndani, sasa tunashika plane tunaingia. Hapo saa kwa exit, saa hapo after hiyo njia unaona ka young guy alikuwa na play piano. Alafu alikuwa anaicheza vitamu. Ziara pale. Kuna mtu anacheza piano pale ndani. Kwa anacheza piano. So already vibe ishakuwa polite. Ni ile tu tamu. Saa naenda hapo already saa ni kwenda kuchukua bags juu hiyo bag ya carry-on ilisha secure, so hakuwa na pressure. Haya, saa ni kwenda kusecure the rest. After nishazichukua already kuna rafiki yangu tulikuwa tumepanga atakuja nichukue na Uber alafu anifikishe hivyo. Okay. Sasa ilikuwa tu polite, alafu sasa tukiwa kwa Uber ndio sasa nikitoka airport naona my dream car, so already unashuka tu unakutana na vitu ambavyo ulikuwa unaviota, yani simu manze sema ni mbaya. Sasa yenyewe after kupitia hivyo sasa nimefika home, nimekuja nisha jet lag hata haikuwa mingi. Saa nimekuja nimesettle in. The second day was a good one. Kupata nyumba hapa Canada ni changamoto sana. Kuna changamoto, watu wengi wana struggle sana kwenye kupata nyumba. Watu wanapata sana shida kwamba ni mcheki nani, niingie kwenye website gani, namna nzuri ya kupata, kwa sababu kidogo huko ni tofauti na nyumbani. Huko nyumbani tuna madalali. Unaweza kumpigia mtu simu bana, nyumba sasa bwana, ipe taratibu, sasa hivi inakuaje? Kuna ile yani, hebu tuelezee, yani waelezee watazamaji ambao sasa ndo mtu amekaa anataka siku moja kuja Canada. Kama ulivyokuja kama mwanafunzi bila shaka. Sasa kuna ile kwamba namna gani uliotumia kupata nyumba? Yani yule utaratibu siku ya kwanza mpaka una apply mpaka unapata. Hiyo kupata nyumba saa mostly through internet. Juu tulikuwa na my dad, saa tunatafuta nyumba hiyo before saa to book ticket. Tunatafuta nyumba through hapo marketplace. Sasa tukaona moja akasema hii room ni price sikumbuki vile. Basi ni ile tumetext, saa tunangoja response. Kumbe ikakuwa ni Mkenya hadi yako huko. Mkenya mwe, okay. Tunaongea wakaongea na my dad wakapanga. So already by the time nakuja hadi hiyo immigration, juu alisema hata kama utachukua hiyo room unaweza kakuhost. So ukiuliza immigration where you going, just say my address. So hapo kwa immigration hadi nikiuliza utaenda kukaa wapi, kampate hiyo address teke mbaya. Akaiangalia kwa nenyewe anajua mahali anaenda. Sasa kwa ni rahisi. Sasa hapo kwa huyo rafiki yangu akinihost. Juu bado tulikuwa tunatafuta tu hapo marketplace. Nikatafuta. Hiyo marketplace ni nini? Kuna mtu ambaye hajui maana hiyo marketplace. Facebook marketplace. Facebook marketplace. Sasa kwa hapo tunatafuta until landlord wake akatuambia akona another available unit. So tumeenda tumecheki tukaona yenyewe ni nyumba mzuri. Ni sasa sini hapo ndio naishi mpaka leo sasa. Ambazo gharama zake za maisha zilikuwaje? Gharama za kulipia renti. Hiyo saa unaanza na security deposit. After security deposit sasa ni rent. Alafu sasa rent sasa mimi gharama mingi ilikuwa sasa turning the house into a home. Sijui kama unanielewa. Pale mtu anaweza kaa utulie, aweza kununua vitu, kujipanga. So but experience ilikuwa mzuri. Haikuwa hectic, ilikuwa tu smooth. Utofauti wa nyumba za back home na hapa nyumba zake, utofauti ni nini? Yani utofauti ambao utofauti wa huku? Utofauti wa huku vitu zenye back home we consider high class. They are also available to middle class huku. So
vitu yenye ulikuwa na consider ni posh. Ukiwa back home huku unapata virahisi, yani kwa hiyo nyumba. So the home yani inakuwa tu a peaceful environment, unatulia, unasikia tu vizuri. Installation ndani vitu vinakuwa vimekaa. Vitu kaa machine unapata. Kaa nyumba yangu iko na machine ya kufulia nguo, machine, dryer, fridge, cooker. Yeah. Hizo zilikuwa, so already budget yangu ilikuwa imereduciwa. So sikuwa naenda na buy space. Na buy space imetengenezwa. Kwa hiyo wakati unaingia kwenye nyumba ukuingia na furniture zako labda? Sikuwa nimeingia na furniture bado, mimi nimekuja 1 month. I'm here 1 month. Yeah. Sijapata time ya kubuy fridge, hakuna. Nimeenda nikaonyeshwa nyumba inakuja na dryer, washer, fridge, cooker. Sasa microwave ndio mimi nilibuy. Microwave, yeah, okay. Microwave ndio mimi nilibuy. Other than that, hizo zingine nyumba iko hapo. Rent bado unalipa na wifi, maji, stima. So vitu hazipotei haraka. So ni polite. Na ulikuwa unalipa kodi pesa ngapi? Kodi nalipa 2000 ndio unit yote. 2000 kwa unit nzima. Ambao ndani ya unit panakuwa pamekaa. Yaani ukisema unit unamaanisha kwamba ni nyumba ambayo ina vyumba viwili, ni nyumba ambayo ni master bedroom, labda ni studio. Ni basement suite. So ni basement suite, 2 bedroom. Na iko na 1 bathroom, 1 toilet. Oh yeah. Yeah. Kuna tukizungumzia neno security deposit. Yeah. Security deposit hii ina maana gani? Security deposit ni ile tuseme the owner, it's like collateral for the owner, type of way, such that ukiharibu nyumba yake, tuseme umedent mahali, umevunja kitu, hiyo security deposit ndo watatumia kutengeneza, kuitengeneza, kufanyia kila kitu. Okay. Ambayo inakuwa ni kiasi ambacho unakilipia, like ni pesa nzima ya kodi unalipia, kwa sababu kama nyumbani ukitaka kurenti nyumba kuna ile hali ya kutafutia nyumba tunaita madalali. Kwamba kwa mfano kama nyumba labda ina cost ni milioni 1, unaona, kwa mwezi. Manake utaratibu wa nyumbani ni tofauti. Unalipa miezi 3, unaweza kulipa miezi 6. Kidogo hapa ni tofauti, unalipa mwezi mmoja. Na yule aliyekutafutia nyumba anachukua ile kodi ya mwezi mzima yote, ambao ndo nadhani unasema ndo security deposit bila shaka, au mimi ndo sijaelewa? Security deposit itaenda kwa landlord. Alafu sasa rent bado si utapatia tu landlord. Lakini nimesikia hiyo jambo umesema kuhusu hiyo unaweza lipa maybe 3 months beforehand, 4 months. Hiyo mimi na landlord wangu aliniambia unaweza fanya hivyo. Mimi aliniambia naweza nikaweza pata pesa kama unataka kulipa 6 months nini, unampatia na inakuwa inawezekana pia, lakini hiyo inakuwa haiko official, inakuwa ni wewe na mwenye nyumba wako. Exactly, mimi naweza kuja to agreement, unasema unaweza muuliza kama hiyo idea ni sawa, kama tunaweza endelea nayo, akikubali ni sawa. Okay, tu shift tuende kwenye kitu kingine. Ni ugumu gani ambao ulipitia hasa kwenye ile miezi 2, 3 ya mwanzoni, ile ndo umefika ile miezi ya mwanzoni? Ugumu gani ambao ulikutana nao? Ugumu kupata marafiki hizi nchi za huku ni ngumu sana. Unatembea ukidhani maybe utapatana na watu, maybe hata uulize direction akuwe ni rafiki yako. Watu wako kwa magari, watu wako kwa scooter, watu wako kiasi, like human interactions ziko, but as a newcomer hiyo bado. So nilipata huko kumenyamaza sana. Hadi ni ile unashangaa. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni namna kupata marafiki. Watu ambao utawasiliana nao karibu, tofauti na nyumbani kule tumezoea. Nyumbani umezoea, ukitoka nje unapatana na mtu unajua, ni aje? Unasemaje hivyo. Okay, watu wengi huona picha za mafanikio kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maisha ya huku. Mambo gani magumu ambayo watu wengi hawayaoni kuhusu maisha ya ughaibuni au maisha ya kwenye mataifa wenzetu? The photos on social media and stuff. You don't know how that money came.
ujui venye hiyo pesa hiyo yenye ina flex hiyo ilikuja. Unaweza pata, I mean siwezi dai kuongelea mtu vibaya but mimi najenda kwangu huwezi jua venye kitu yenye amefanyia hiyo pesa. So unaweza pata amefanya kitu shady, maybe kitu jikai, alafu anakuflexia na kupatia hiyo tamaa. Wewe unashinda umeng'ang'ana unashangaa mbona yangu hivi? Mbona vitu vyangu haviendi? Mbona havifani? Na wewe juu yake. So me I pay little to no attention. Hizo za social media, mimi najua yangu itaivana, masani yangu. So why pressure? Na ni somo gani ambalo umejifunza mpaka sasa hivi la maisha, yani maisha tokio umefika hapa? Unajua kuna ile wanasema unapata ile shule binafsi ya kujua maisha. Ni somo gani mpaka sasa hivi umejifunza tokio umekuja kwenye taifa hili hapa? Kwenye taifa hili? Save money. Save money. Save money. Know how to cook. Ukishinda hiyo ya kukula nje, my friend, unaweza lala nje mpaka uchoke. Kwa nini unasema hivyo? Gharama ya kukula nje huku kama KFC sasa, kama Tanzania ni shilingi. KFC Tanzania unazungumzia kuanzia 30,000 mpaka 50,000. Sijui katika hela ya Kenya inakuwa inakosa kama shilingi ngapi? Kama Kenya inaweza fika maybe 3K, maybe 5K Kenya shilling. Huku sasa tuseme ni kama ni hiyo, acha tuweke example ya 10 buckets. 10 buckets hiyo maybe ni $50. $50 tuseme mbai buckets every day, every meal. Every meal. Tuseme hiyo ni 50 times 3 meals, 150. 150 times 7. Hiyo ni, I mean, hiyo ni mahesabu mengi sana. Mambo ni mengi. Lakini ni pesa. Ni gharama kubwa. Ni gharama. Like unajua kuna ile wanasema unapokuwa kwenye mataifa ya ugeni, unakuwa unaweza kupitia ugumu wa maisha kwenye engo fulani. Uliwahi kujaribu labda kusema au yaani kushia kupata hisia za kujutia, labda yani ningekuwa sasa hivi niko nyumbani singekuwa napitia hichi na hichi. Yani ningekuwa sasa hivi niko nyumbani kuna 1 2 3. Uliwahi kufikia situation kama hiyo, au kukata tamaa, stuff like that? Experience maybe siku zangu za kwanza shule. Siku zangu za kwanza shule juu ni ile nimeingia class. Ndio mweusi pekee ndani ya class nzima. Class nzima almost 39 students, 1 black guy. The rest. So una imagine hiyo. Ilikuwa ni unaingia tu class unasema what? Ni mbaya but ni kupasavia na kung'ang'ana kuendelea tu, lakini yenye ilinisumbua akili ni fulani ya pale workplace. Manze saa mimi pale nafanya ni place ya fries. Ilikuwa day fulani asubuhi, saa ni mteja fulani sana msavia fries zake. Before niende kumsavia ananiambia ati before you do my fries, can you wash your hands? Nikajiuliza, wait a minute, acha nijifanye sijasikia. Sorry? Ati, can you wash your hands before doing my fries? Wewe ni mteja na kuuliza hilo. Mteja. Hiyo ni asubuhi, sasa ni asubuhi umeamka umechoka. Mtu anakuanzia siku hivyo. Sasa ile ilikuwa niongee, lakini uzuri kwa kaka wangu akakuja sasa akamuuliza, what do you mean wash your hands? We work in a fry shop. We always wash our hands. Sasa ile akaongea, manze nilikuwa nimeboeka. Hata nikasema acha tu nitoke hapo tu kwanza. For that time niende tu huko nyuma nitafute kitu cha kufanya huko nyuma juu. Lakini ilikuwa kwenye upande wa kazi kuna changamoto zake ni nyingi. Kuna changamoto nyingi bado. Kuna colleagues wengine obvious mtakutana kitu. Unafanya nao kazi pale. Na kama mwanafunzi ambaye ni as an international student, kwa kutugusia tu tukiwa tunaondoka kwenye ile eneo, ni wanafunzi wanatoka especially nchi za Kiafrika, sijajua kwa upande wa mataifa mengine.
kuna ugumu ambao huwa mnapitia unaweza kutuelezea kwa kifupi ni ugumu gani as an international student kwenye masuala ya communication, kwenye upande wa hizo experiences za college, unavyo mnakuwa treated kwenye madarasa na vitu kama hivyo? Maybe challenges ifike hiyo masaa, maybe ni kujilipia ni fee. Ifike masaa mzazi amekwambia maybe home, maybe kitu imefanyika, inabidi sasa step up. Wewe ujilipie rent, wewe ujilipie fee, wewe unajibaia vitu huku, so maybe hiyo ndio challenge, but bado tunapambana tu, bado tunapambana, thanks to God manze, lakini hiyo ndio niko nayo kwa sasa hiyo. Na kwa kijana wa umri wako ambaye ana ndoto ya kuja kusoma Canada au ndoto ya kuja kufanya kazi, wewe kama wewe una kitu gani cha kumshauri yule ambaye yuko sasa back home, ana wish siku moja naye aje kutembea katika ile taifa, kwa kuja kuishi, kuja kusoma, kuja kufanya kazi, unamshauri nini? Ingekuwa wewe ndio umepewa nafasi ya kumshauri mtu huyo kama ndugu yako manze, like work hard ile design, unajua vitu zako ukiamua ni zipangane zinajipanga, so hadi ile Mungu anaona hard work yako ana reward, unanipata? So ile kutafuta kusoma manze, huku kuna mashule mzuri, ziko na courses mzuri. So walimu wako responsible like upotei kwa hiyo darasa, so like hiyo hard work, kuomba, composed, hivyo tu ndo naweza sema manze. Na kwa kumalizia kwa swali langu labda la mwisho la kumalizia show yangu, ili tumfanye sasa mtazamaji wetu naye aweze kupata nafasi ya kutafakari, kujifunza na kujua, kuna siku ya safari kutoka nchi uliotokea Nairobi mpaka umefika hapa Canada. Inatokea leo unaambiwa sasa, kwa muda uliokuja umepitia changamoto ulizopitia, kwa muda uliokaa umepewa option sasa, urudi nyumbani au kubaki katika mataifa ya wakoloni, wewe ungechagua kipi na kwa sababu gani? Kwa sasa hivi kurudi nyumbani ama kubaki huko? Kubaki hapa. Hiyo ni mzuri. Kivyangu Yes, naweza penda kubaki huku, lakini si masaa yote kubaki huku, lakini kuna freedom ya kurudi home. Reason nataka kwanza manze, we all trying to make it out. Mimi nataka hadi make it yangu manze, hata nikuwe na kitu, so lazima tutoke nje tutafute. Alafu tena hata venye nasomea hii computer information science, nataka nijitengeneze hata kitu, maybe database related. Juu sahii unaona venye data inaenda kuandika ni currency ya dunia manze, so at least hata nikifika huko maybe hadi ni blend na AI, so inaweza kuwa kitu mzuri. Kwa hiyo umeplan maisha yako yatakuwepo hapa au yatakuwepo back home? Sasa niko 21, niseme naweza baki mpaka maybe mid 30s ama late 30s, alafu sasa ikuwe sasa frequent visit. Bado hiyo mpaka hiyo mid 30s late 30s kumekuwa na frequent visits home. Hiyo naenda maybe 3 months 6 months, si ati kukaa huku kwote manze, mtu anaweza chizi. Kwa nini unasema kuchizi? Kwa nini unasema kuchizi bwana? Sikuwa na mwambie mtazamaji kwa nini, yani kwa nini? Kwa nini utaeni uchizi kwa sababu gani? Bili za maisha ziko juu, bills tena upate kuona hadi watu wa familia, marafiki wako wa kitambo. Lakini change is something I acknowledge, but I think bado ni poa kuona watu wako manze, unacheki. Una kitu gani cha kuambia Gen Z au vijana wetu wa Kiafrika, especially kwenye mataifa yetu? Una kitu gani cha kuwakazia au cha kuwaambia Gen Z wenzetu? Gen Z
254 one time manze, to work hard, tushikane mikono manze, tuache this disputes nimeona ikifanyika pale home. Kuna hii classism fulani inafanyikanga home, sijui kama umeiona. Hizo ma dividing factors ziache kutufanya hivyo, tushikamane kama youth, tufanye vitu vizuri, in the end manze we'll make it out. Kila mtu tutakuwa na a good future. Na je, vipi kuhusu like maisha ya ughaibuni yamebadilisha mtazamo wako kwa namna gani kwenye engo ya kifamilia? Unajua kuna ndugu, jamaa na marafiki. Unajua kuna ile watu wanakuona kwamba kijana tu kamefika Ulaya na vitu kama hizo. Wewe mtazamo wako uko vipi? Mtazamo backing yangu, backing ya familia penye niko, najua kama wameniaminia kunileta huku peke yangu, that is more than enough for me to work hadi wao ni waprovidie venye wameniprovidea. So I mean it's a win-win situation, so might as well just work hard. Nimewatoa hadi huko kao, wakuje huku vizuri, tushinde sana wao huku. Alafu tena hiyo part ya friendship huku nimerealize you don't have to settle for less. Juu venye huku marafiki wanasaidiana, wanakuja na ideas, wanatengeneza maybe brands, wanatengeneza pesa pamoja. Don't settle for less. Hiyo ndio nimejua ya marafiki. Never settle for less. Na wale marafiki back home, unajua kuna wale washikaji zako ambao ulikuwa nao, unajua kuna ule mtazamo wa kifamilia, namna unavyochukulia mambo, namna unavyokutizama. Alafu kuna wale watu ambao umesoma nao, unajua zile. Kuna watu ambao umekuwa nao mtaani, ambao ulikuwa ni washikaji. Wao mtazamo wao ulikuwa vipi baada kusikia bana Alex yupo Canada sasa hivi? Mtazamo wetu was a positive one. I mean kila mtu lazima afurahie mwenzako. Clap for others and then you'll clap for clap for others then you'll clap for others will clap for you. So I mean walifurahia sana hadi mimi nikafurahi. So kila mtu atashinda, mwenye tunasaidiana tusaidiane, tusonge mbele si wote. So sababu mimi kama mimi kwa ufupi tu back home, mimi nisipo naondoka taifa langu na kuja hapa, waliokuwa na marafiki zangu ni seko yangu, ambao sikuwaambia kwamba ninaondoka. Unajua kuna wakati inabidi ufanye kitu secret, unajua kwa sababu sometimes tunajuana watu weusi, tunakasumba. Kwa hiyo kuna ile unakuta unafanya kitu upendi, lakini huwezi amini mimi nilipofika tu hapa, ile watu wanakuja kuona kwamba hapana tumuone, mbona iko wapi? Watu walimind sana, vijana walimind sana na vitu kama hivyo. Ndio maana nilitaka nijue na wewe kwa upande wako inakuwa imekaa kwa mfumo gani. Basi bana, kama ilikuwa imekaa vizuri, good for you. Basi mimi nakushukuru sana bwana. Bwana mimi nakushukuru sana bwana Alex once again kwa kuja katika show yetu leo ya Sauti za Ughaibuni. Bwana, hii show yetu bwana huwa inaruka kila wakati. Lengo tu la kuwaita katika studio zetu ni kuomba kujua experience ambazo umezipitia, changamoto watu ambazo wanazipitia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapopata experience kutoka kwenu, tunajua hata sisi wale ambao wako wanatutazama unajua wanajifunza vitu, kwa sababu bila nyie sisi hatuwezi kufanya lolote. Ndugu mtazamaji wetu, kama ulivyomsikia ndugu yetu, wewe anaitwa bwana Alex all the way from Nairobi. Tulimwalika katika studio zetu leo, na hilo lilikuwa ni street tu, tumeenea mtaani. Tukasema tutafute eneo ambalo lina utulivu bwana, ili tuweze kuhabarishana, kupiga story mbili tatu, na tumeweza kumsikia experience zake tokea alivyotoka nchini kwao Nairobi. Tumeweza kujua sababu zilizomfanya kwa nini yuko hapa, ugumu wa maisha aliyopitia na vitu vingine kama hivyo. Mimi kama profesa wa show hii nipende kusema tu kwa kifupi kwa vijana wenzangu na nyie ambao mna ndoto za kuja katika mataifa hii. Kuna mataifa kuna ugumu wake, kuna changamoto zake. As back home ilivyo, kuna changamoto na kila sehemu kuna uzuri na ubaya wake. Lakini niseme tu kwa vijana wenzangu, tuna nafasi bado ya kupambana. Kama alivyosema mtazamaji wetu, pia kama alivyosema ndugu mgeni wetu Kumrazi, tupendane as vijana, tushikamane, tusiogopeni, tusipeane ripoti ambazo ni za uongo, kwa sababu watu weusi tuna kasumba ya roho mbaya, tuna kasumba za kutengeneziana kuona vitu ni vizito. Guys, brother and sisters, tupeane moyo. Jamani, kuja Ulaya inawezekana.
Mje huku na nyinyi mje mpate experience kama ambazo tumekutana nazo. Kama ni mwanafunzi usikate tamaa. Kama ulikuwa na ndoto ya kuja kusoma Ulaya, tunakukaribisha. Kama ulikuwa na ndoto ya kuja kufanya kazi, kama ulikuwa na ndoto ya kuja kuishi, una nafasi ya kufanya chochote kile unachohitaji kwenye maisha haya. Yoyote yule asikuvunja tamaa. Kila kitu kinawezekana. Ni swala la muda. Once again, niseme asante sana kwa uongozi wangu wote uliofanikisha show hii hapa, ikiwa ni JBK Film Global members pamoja na wote walioshiriki. Bila kusahau ndugu mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe au kupita kwenye channel zetu zote bwana. Kwa kifupi kwenye digital platform zetu zote tunapatikana kama JBK Film Global au Sauti za Ughaibuni bwana. Tupo kukuletea kile ambacho wewe ukijui, vile ambavyo vimefichwa, sisi tunakuja kukufungulia dunia kile unachotaka. Asanteni sana na karibuni sana kwa show nyingine. Bye bye.